jago kosa deleje we ato de ra kusho kawangu huyo hajajua kusoma anajua hajajua kusoma huyo atasoma zawadi na mama eh okosa deleje wa kutodiwe mujingi Kusangiri jiwa ukutogiwe umama Manu mamigo we guru yesu akabenya Onja ronja go kusangiri Aleluya Mwale kwa mjapata mbaki hapa Jamani wapenda amina Nina wapenda sana wageni wetu mulio kumbi Mwale kwa mjapata mbaki hapa Uyo bite siondoki Umepata wote Mbakiza watu wangapa. Na watu kadhaa tu hapa. Sante. Sante. Jamani tumebakiza wageni wetu watano tu. Ambao tumekumbukiwa zawadi zao. Kwa mgeni wangu. Naomba mjisti uje hapa. Anaweza kununua kitabu kimoja tu. Sio tuna 500 kwa wageni waliosalia hapa. Naomba uje ili tuweze kumaliza. Kila mtu apate zawadi yake. Namnulia mmoja. Hii nitailipia mwenyewe. Aya, na wewe lipia ya kwako. Wewe kazi yako ni kulipa, kugawa ni wengine. Hala wako ni kuizika. Kwa ukifo, unakuzika wengine. Aya, mwingine, asanta. Uku, hela ni kule. Mna netaya kikitabu waka. Taka wageni wangu wote wapata, tumbaki. Leta, sasa, wanza. Leta. Yule mtoto aliyetumwa aliagizwa hela, hatujajua ni vitabu vingapi amelipia. Kama ni viwili tujue. Yote tumeshaweka hapa vitabu. Hai. Mama, Benjamin. Hey. Nisipige shanga la macho hapa. Hai, naomba ugawe. Pastor Gawa. Na chakwangu melipa. Tayari nisha nipa chakwangu. Haina shida. Usuwe na hera. Usuwe na shida na hera. Na shida na kazi ya baba. Barikiwa sana. Santa sana. Wote wameelea. Semeni amina. Amina. Barikiwe sana na Bwana, Mungu awabariki wageni wetu. Amina. Tunawaombea tufike pamoja mpaka mbinguni. Amina.